Ulisema walio gari ilikuwa inatoka Porol ikielekea upande wa Dama Ravine, na ilipofika pale kwa junction ya hapa Kabunyony ikaweza kutoka kwa barabara na kugonga carbat, ndikuta mili mitatu ndio inabebwa na gari ya polisi kipelekwa katika mochari. Hapo kuulizia nikaambiwa wawili walikuwa wametangulia kupelekwa kwa hospitali, na ambapo hospitali alipokuwa akiongea alisema wote waliweza kutuacha. And basically what we had is based on the severity of the accident, the two victims who were brought to the facility were confirmed dead on arrival, and the other three on site were taken to a morgue, our facility morgue. Na hata sikuenda jikoni kuhakisha moto, nikaketi kwa mawe yenyewe hapo nje. Akakuja kaniambia nimepata report kwamba kuna ajali imetokea katika njia kuja kutoka town karibu Lembusa hapo. Nasikia kulikuwa na vijana tatu ndani, na ninasikia wote walifariki. Nimepigiwa simu, nimeenda mpaka naangalia kwa mochari, nikahusunika sana because hiyo kijana wangu has been a hard working person. Nilikuwa nategemea kwa kazi ya nyumbani.